askari yetu natambua, tunacheki. Gabe Jaroma ndani ya Juba 9. Wachokozi kama kawa. Tuna take it easy. Kwetu flag tuna hanka ya ndizi. Na ketepa si uteka tu maini. Niki flow tuna beat yani hivi. Sima punk wata claim nimechizi. Juna smoke tu mawid bila zigi. Yeah. Ata beast ata get mashilingi. Yeah. Cheki ya mapala, wako wa maponi. Mashini za Sony, marebol wa koni. Jana hawanoni, tu ya shida, shida shida. Secretary unasemaje je mradi? Mradi na iko fiti. Eh. Bana, tuna karaori bana. Kweli? Mambo ni live bana, siku zote. Kweli? Bana wewe. Kabisa. Ah, kweli. Area ni dampi. Eh. Yara kwenye. Bana wewe, bana. Nishoot documentary nyingine? Nimeshoot zingine, maana nafaa nikuje kwenu. Hata si nikuita, mimi ndio nakosea nafaa nikuje. Haya. Unasema ukelo niliambia saa moja. Haina kuaje. Ni kawera tu. Lakini hapa unajua masamu wa. Kwa hizi karapa. Sasa lazima tutengeneze njia. Hata hizo Dortmund rusha huko. Katrin kanaweza come any time tusikio tumefunga reri. Dortmund. Yeah. Rusha ile pande. Rusha hiyo pande. Gai kwani? Yo pande nyingine. Hapo ya tu hapo hapo. Ah, mkono, mkono ndio shida. Mkono ndio shida. Ndio tumeona kajango leo. Alimshaita mtu hadi chiwawa. Daba ni nini? Bada ni kwa polisi ndio. Jamani Shefard. Polisi ndio. Cheki Moas, Moas, come, come kidogo. Ona. Cheki, come. Kama kote, kama tumo na hii miti. Unaona hii? Hii yote hii nini? Hii
hii ni hema. Oe, kujeni hapa mzee. Hii ni hema hii, unaona hii? Hii yote hii hapa ndani mzee. Hii yote hii. Unabakisha alafu. Unaona hii yote? Ingi hapo ndani mzee. Imepimwa tatu tatu. Hii yote ingi hapo. Hii yote ingi. Oza. Hapo mafundi hawezi kosa. Oya. Nasikia ule jamaa anauliza nani fundi? Ule jamaa ama tunakoroka kienyeji. Toni, wewe fundi? Kevu ni fundi? Ah, iko sawa. Wewe tuko na fundi, Kevu. Kevu ni fundi? Huyo. Ebu ndio ongea na ule bani. Kevu. Pana mwingine bado ni wawili. Oya, hebu ondoka, ondoka. Green Army wadondoke. Sakaja anaweza ona venye mnaumia Bairori. Unaona? Si ndio? Jango tahera hau duka kudukar modo. Mama ngoja kidogo amalize nipe moja. Nitolea moja. Documenting our project. Chairman hapa anapeana direction. Sweet dem. Nini yo? Eh? Nini? Alikuwa. Ah, wapi? Gani tena? Shika utoe hiyo mchanga. Uko mwisho. Eh, mwisho uko. Eh? Uko kujaisha. Eh, mimi tupilisha bii. Yezi piga kwa nini? Hii ingeenda huku chea. Unajua kwa nini? Sababu ya mesa. Utaanzia huko mwisho. By the way, Jegi, hiyo mwas basi yeti inafaisonge kidogo kwa mguwe huu msewa mapu iko saa. Unajua hapa zibu kikumi. Injinia ni nani? Oya, mafundi wanaumia juu ya injinia.
Umezoea kukaa na watu hii, mbona unajua language yao? Inaweza kaa ukiwa ndani. Iramu nasema zisonga songe hapo. Hapo. Hapo iko sawa mbugu. Hapo iko sawa. Hii na ikami. Haiko ana huko ni mbali. Mbali. Huko kwani upi? Mbali huko ni mbali. Unafanya maji. Ya hapo inapofikia hapo mzee huko ni mbali. Hapa iramu. Hapa be. Kwa nje unajua tu vai kuacha ni tatu. Ni tatu. Kwani ni ama utakimbilia kuna mali inaenda kuna mkoko hapo isiende hapo sana hata barabara iko na huko si barabara ndio hii sasa huko ni kwa kichaka ukisha hata hapo uko toni ama irudi kijana ni kazi ya wazae ni kulala kijana lakini tunataka support ya wazae pia oyo tego tokele na kere ya group ile rekori ni ile tokele na modo wake alafu bado tuko tumempelekea proposal yetu Kama dimanga zimetosha si hao ambao waache kuleta. Ndizi mavitu. Mavitu zinatoka. Wewe mzee sema kitu juu ya vijana wetu. Pale. Siwaambie kitu next tumebakisha wapi? Progress inaonekana. Ah, shukrani. Si tunataka booster yenu tu uko nyuma. Kweli. Kwani mlikuwa mnafanya mjei kabla muanze gabo nini? Anko, kwani ulikuwa mwenye koroga kabla uanze kufanya nini? Gabo. Mkakosana na fundi. Kaza mnazi. Unapiga kupita.
Na umetumika vibaya. Umekunyokaje huku ndio? Yende yende yende. Ma nyumba nimekoroga mbaya sana. Eh? Mali. Eh. Ah, we, hizo ndoo zingine ni marufuku. Hizo ndoo zisiweko simiti. Ni mzito kuliko uji. Nilikoroga ilikuwa na kinyasa. Bado uko na ande kati ya watu wa makamasi. Ila fungilio na kipini. Na kipini na miacho. Hapa hivi. Ah, usiwaka na kipini. Machokora wanajua mjengo. Haya ananishangaza. Aina supu, aina supu. Ah, mzee. Naambia muongezee kwa hiyo chai supu. Ni kwa na supu. Supu, nataka supu. Ah, na ndio ndio nzuri. Sawa. Paki sema kidogo juu. Hiki ni mambo kitu kama hivi. Alisema mawe zimetosha. Na briefcase. Ona, tumkorogi hapa kwanza kwa hii mwisho hapa mzee. Hapa. Eh, hapa ni mimi. Hivi kuna haja. Majira. Sasa kwa project kwa kofiti. Hiyo ni kwa project kwa BA. Hata na record at least to document kanini kwa kwanza kwa project. Mawewe, mawewe. Hmm? Sio YouTube. Hai. Ai sini kisa video mingi sana. Hiyo ni kubwa sana. Niko na video mingi. Si niliona wao na mimi naturekodigi na watu tayari hizo ma video. Kwa nini si record? Ona, ni kwanza barabati yote na hiyo waya isiko na simiti. Isipotosha mtafunika. Kwa nini mnapiki hapa juu hivi? Na si ni mazi mtarudisha aka kwa mchanga hapa hivi. Hapo. Akarusha tu hapa. Hiyo ni unique. Leta tu hapa hapo. Hiyo demanda hiyo.
Wakidhamu, ni aje? Nimekuona. Ebu yoka suku kwanza tu anza na hii mwusu hapa. Mkoro kia kwa mwusu kwa jai. Mkoro kia kwa mwusu kwa jai.